Mtazamaji, naibu gavana wa Meru Isaac Mutuma alihojiwa kwa zaidi ya saa tatu katika ofisi za mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai katika kaunti hiyo kuhusiana na tukio la vurugu siku ya Jumapili eneo la Igembe ambapo mali iliharibiwa. Kwa mujibu wa Mutuma, alikuwa akihojiwa kuhusu taarifa zozote ambazo huenda alikuwa nazo kuhusu kisa hicho. Mutuma alisema kuwa hakuwa na taarifa zozote kuhusu chochote kilichotokea na hakushiriki katika machafuko hayo. Kulingana na wakili wake, Mutuma hana hatia yoyote, ila anadai lawama zinafaa kumwendea gavana Kawira Mwangaza na mumewe Murega Baishu. Naibu gavana huyo aliandikisha taarifa za kuachiliwa kwa dhamana ya bure. Gavana Mwangaza na naibu wake wamekuwa kizozana kwa miezi kadhaa sasa. Wote wa Meru na wananchi wote wa Meru na Kalanje wote wa Meru na wazee wa Njori Ncheke wa Meru na the business community in Meru.